Hello food lovers, mambo vipi? Tuende tukajifunze namna ya kupika hizi dagaa hapa. Ni nzuri sana, ni tamu. Hii ni moja kati ya resipi yangu pendwa kuliko zote za dagaa. Utaanza kuweka mafuta kwenye chombo unachotumia. Mafuta yatakapopata moto, tunaenda kuwekea vitunguu maji, kisha umekata vidogo vidogo kiasi, na kisha utavikaanga mpaka pale ambapo vitakuwa vimeanza kulainika au vitakapoanza kubadilika rangi na kupata rangi ya kahawia. Mimi napenda vikilainika tu kidogo kwa upishi wa mboga hii na vinakuwa viko tayari. Hapa tunaenda kuweka kitunguu saumu. Kitunguu saumu tunaweka kiasi kidogo sana kwa sababu ni dagaa. Tunaweka kiasi kidogo tu cha kuifanya isikike kwa mbali lakini isizidi dagaa zenyewe, yani iwe inasikika kwa mbali sana. Hapa tunaenda kuweka nyanya chungu au ngogwe, utaweka kwa kiasi unachopendelea na kisha utazipika na kuzikaanga kwa dakika kama 3 mpaka pale ambapo zitakuwa zimeanza kulainika. Zikianza kulainika utaona zinaanza kubadilika rangi kutoka kwenye rangi iliyokuwepo hapo mwanzo mpaka kwenye rangi ambayo iko kama light. Baada ya kulainika tunaenda kuweka nyanya. Mimi natumia nyanya ambazo zimesagwa, lakini unaweza kutumia nyanya yoyote ambayo unapendelea, nyanya ya kopo au hata nyanya nzima nzima ambayo imekatwa katwa, haina tatizo. Tunaenda kuweka chumvi kiasi kwa ajili ya ladha, na baada ya hapo tutaacha nyanya yetu itokote mpaka pale ambapo itakuwa imeiva vizuri. Kwa hiyo kama ni nyanya ambayo imekatwa katwa, utafunikia na kupika mpaka pale ambapo nyanya itakuwa imelainika kabisa. Na hata kama ni nyanya ambayo imesagwa kama hiyo, utafunikia na kuacha at least kama dakika 3 mpaka dakika 4 mpaka pale ambapo utakuwa na uhakika kwamba nyanya yako imeiva vizuri kabla ya kuendelea na process ambazo zinafuata. Nyanya ikiwa imeshaiva na kuwa tayari, tunaenda kuweka dagaa. Ni dagaa ambao tayari wameshaandaliwa na kukaangwa kabisa. Kwa hiyo tunawaweka wakiwa tayari wamekaangwa kama hivi wanavyofanania hapa. Dagaa pia utaweka kwa kiasi kile ambacho wewe unapendelea. Alafu tunaenda kuweka maziwa mtindi au maziwa mgando, ni vijiko 4 vya chakula, na kisha tunaenda kuweka tui la nazi, nalo pia ni vijiko 4 vya chakula. Kwa hiyo tunaweka viwango sawa vya maziwa mtindi au maziwa mgando pamoja na tui la nazi. Kwa kuvichanganya vitu hivi unapata dagaa ambao wanakuwa na ladha nzuri sana. Dagaa wanakuwa na ladha fulani hivi amazing. Mtu akila anashindwa kujua ni kitu gani umeweka kwenye dagaa, pamoja na kwamba dagaa wanakuwa wazuri na watamu sana. Kwa hiyo unaviweka vyote kwa kiwango sawa. Japo hata ukiweka kimoja hapo haina tatizo. Kama unapendelea unaenda kuongeza na hoho. Mimi napenda sana kuweka hoho kwenye dagaa. Kama si kitu tunachopenda si lazima, unaweza skip. Alafu tunaenda kuweka pilipili mbuzi kwa ajili ya kuleta harufu nzuri kwenye dagaa wetu. Utawachanganya kiasi kama hivi ambavyo unafanya, na kisha utawapika tena dakika kama 2-3 mpaka pale wanapokuwa tayari. Kama unapenda wewe na mchuzi sana, unaweza kuongezea maji kidogo. Mimi napenda dagaa wakiwa wakavu wakavu kama hivi, kwa hiyo hapo wanakuwa wako tayari. Unaweza kula na kitu chochote ambacho unapendelea. Mimi nikula na mchicha, maziwa mtindi pamoja na kipande cha ugali. Dagaa wako wanakuwa tayari na unaenjoy. Usisahau kunifollow katika mitandao yangu mingine ya kijamii.